itaempya na thoani ni sithia ichuna ngoma kuchuna mwana vanumba yu ni kuchuna kuchuna sithia vachunete yu hapa na isa atarika ato na isa kuka tutasukua kawa so saizi maisa yangu ni nzuri wa yu tateka atabubunza yu ningu vindezi ya 2 months ya ko wa vangili ya kila kendo hapa naisa atarika ato naisa kuko maso ndawa mbeo nyo vangiwe chuni chao kwete kwa nindene ni kwete ngitai kamwana kukuli ya kwete chao ngitaa ngita usenga muna ni andu wangi singi wana muku ni wangita we na chongo kiseowe ni kwethe na usu wangi ni mitilanga na ndimi eke iko akianga wana akitothela mwa uwe kani kite kuifanya ngite ete wathiyo ni kendane ise kuka singi 2 hours later Ah, kuyo tata nuendie. Lakini ito likite baano, mpano ukethe yako mete vumu ano. Kani kito wako liko kafolo, nilike. Screen, eh? Mutuko yete jiwadhu wa Bosco Molo na ina mkwonea uyo. O ina ndatu kune wadhi umwe wa mi, wa... Wila chongo kizi yawe? Bakani wambio nena weweka? Wala wako iyeno we? 2 days later. Kaya kana ambo mune nga domane li duwe wano nzi kana nungu iwe muyoi kano wame Aya! Umye mbeza ba! Vahi ya rozi nina akunye vando mwene anenga ngili dhati Kwa humo ndo nwaso vye mbeza? Eee Onakwa ni kwendo mama ngita Kwanza duwe dhingo vundi ziyo yu Tothi Sini musenye Vewadhi ni watana wewa Wa Stella wa Stella Nungu ni agu Ndwe kengo nyo yu kwanza Mbapu kita brother wakua kiatu kunie kithembe Niko Yeah Oka ngonye wea waku Kamwana kasu wano kambundi aje ngita esu mwano akianga Oni mwanasu Waya wa kutike thembe ninge. Kwani tatata wesie kwetike langita mpaka oyue na yake mwa. Konde kwenda ilo vyenye. Thank you.
Sikuizi watu wananishanganza sana, kuniwekelea mambo ya uongo, kuniwekelea mambo ya uongo. Ndangi, si unayua alama mozani, lazima utie mbindi imbana. Unayua unanyaribia usingizi wewe. Ni vile nikona jogumbo pale depuis town, pale nigidui. Nikuwa nimefika wapi, kuni mambo ya ukweli. Uongo, uongo, uongo yo. Uniwekelea mambo ya uongo. Nakwambia hiyo joy itawenza eh? Hiyo joy itawenza, nitawapingia ingita yangu. Sinjakula. Siwezi enda nikiwa nje. Hebu niangalie kama kuna kitu ya kula hapo hivyo. Hapa ni kama kuna kamchele kalibaki. Kai, hakuna kitu. Kai, hati. Sasa nitaenda kuimba nikiwa nje. Nitaanguka stage kama Steve Osiboboy. Kai.
Mimi siwezi enda nikiwa njaa, siwezi enda njaa. Kama ni mbaya mbaya, hatuna kuenda njaa. Eh? Usiku mzima, we. Hiyo sio lazima ni itambamba njoo. Kwanza mtu amekula kula kiasi. Kwanza baba yangu akiweza nipata hapa. Hiyo mahindi yako kamoja. Tafuta kengine. Sawa, hizi zitanitosha. Watu leo lazima watajibamba njoo. Nipulizie pulizie kamoto kiasi. Kamahindi hapo. Nitoe maganda kiasi. Buda yangu ya kinipata hapa. Kumbuka nisema na nataka hizi mahindi zikauke. Ndo wauze. Napata pesa achanga. Chanya ngoje ngoje tu hive hive kiasi. Hei, na ime ungo ungoa. Hei. Kamiva. Kamiva. Yeye ndanja. Acha nikatanishe kwanza mara 4 1 2 enda. Ha. Acha nime ya kwanza nene. Acha nime acha nime. Hey, udangu anafanya nini hapa? Si nilikuambia hii mahindi nataka ikauke niende nikauze. Sasa nitaenda nikiwa njaa. Si nitaanguka stage kama Steve Simple Boy. Na nitamu passion amepika nitamu bana. Mtoto wangu ni mpishi. Zote. Nne. Wacha niweke hapa kwa mfuko kwanza. Wacha niweke kwa mfuko nizibebe vizuri. Zimeanguka huku chini. Wacha niweke kwa mfuko ya mfu ya nini. Roza. Nalitamu. Mtuwe natoka nini ya hapa tena. Ambao vingo nyondo na mwe kuna wa. Kendo wa maneo na kwanza ninye na hunde iche katombi. Mwe na katombi kuna ngita haze wa vedo ninye na hunde haze ya kama wana kanini. Aki angava ni tava kuenda mundo wa rhythm. Kwa kani kune etara nziche kana wano kuka andereze kuna rhythm ino. Angili ya kila kendo. Kwaza simu ende na hake kwa ni mtu kwa mwete hata. Kwa ya kani mwasisivu bedroom kana kwa mwete hui. Ni wanye. No, chow. Ni waka mwene wanu musewe na hako mwete. Onole siti mutini ndwe sobona. Hapa naisa atarika. Hata naisa kuko. Hata nimekuja tu na hata naona niende. Miss Kai huko Jesus. Yaani na mimi nani najua kwenda nyumbani. Yakani kitoa kuchoka vya sitting room. Kama sasa kuna na kayuma ngala mno. Angi ni akila kindo. Na kwanga ka. Amundo kaka kitwi. Tata no angu ni ari di misionalia. Suona leo ngunia kwanza yebona solo na tiridi
I'm going to go to the house. Nasho kombate ya kumu ndani kwa niyo mundu angithi ya kila kendo kendo wena chowe mwezula wadhi wa kama wanangita eno niena mandhiye kebeti na yo continue suma kibu baka ninyo na wundeze ndekea mudha anga ukuna ngita kwa ni ndekea mudha anga tawezo ukuna ngita oh ni manisha kasolo are you normal Toi, kendo amaneona kwanza ninye na hundi iche katombi. Mwana katombi kuna ngita haizo ya veto ninye na hundi ase ya kamwana kanini. Onethane ya mudhoku muna vyo ngita kukambo nuhayene mwoseu.